إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. لوغزانغو وإسلام بعدكم شكور من يزمونغو سبحانه وتعالى نكم تكي رحمان أماني kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu, tumche Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tumpende Mola wetu, tuwe karibu naye, tutekeleze aliyotuamrisha subhana, tuache aliyotukataza, ili tuweze kujiwekea kinga baina yetu na adhab ya Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Taqwa Allah ndio itakaotupa sisi furaha ya dunia na kesho akhira. Kwa kiasi utakapokuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo utakapopata inaya na hifadhi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ihfadhillaha yahfadhuk, ihfadhillaha tajidhu tujahak, idha sa'alta fas'alillah وإذا استعنت فاستعن بالله. وحفاظي من يزمونه سبحانه وتعالى نيئتك حفاظي نعم سيسي تهتاجك حفاظيوا وسباب يوفقار ويتو وضعيف ويتو ونيونغ ويتو ونولوغ ويتو ومذنب ويتو، لكن الله جل جلاله ذبت تم حفاظي كم حفاظي من يزمونه نكو حفاظي مباكا ياكي كتكليز أمر زاكي كواتا مكتازو ياكي تتكابو فانيهيبو Allah subhanahu wa ta'ala atatuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahak, muhifadhi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala utampata jalla jalaluhu yuko mbele yako, yani kwenye mambo yako yote. Idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada basi taka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hilo haukatazi badhlul asbab, haukatazi kutafuta zile asbabu za kidunia na asbabu za kibinadamu, lakini maadhalik sababu peke yake haziwezi fanya chochote ikiwa hakuna iradatullah azza wa jalla. Ndugu zangu, lenye mwanzo huwa lina mwisho, lenye mwanzo huwa lina mwisho, kama vile dunia, isipokuwa Allah jalla jalaluhu hana mwanzo na hana mwisho. Isipokuwa vile vile binadamu ana mwanzo hana mwisho, na isipokuwa akhira nao ina mwanzo hana mwisho. Binadamu hakika hafanani na dunia, binadamu yofanana na akhira. Dunia ni kwa dharura, kwa kuwa twaishi twende kulingana na vile Mungu anavyotaka, lakini ina mwanzo na itatuacha. Ama binadamu afanana na akhira, maana binadamu hana mwisho, watu huzungumza tu, kenye mwanzo kina mwisho, akikusudia kuwa kila aliye hai atakufa. Lakini sisi kwenye mafunzo ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, binadamu hana mwisho, binadamu apita marahil, binadamu ana mwanzo alipotengenezwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia marahil zote, basi paka leo hivi yuko kwenye marhala ya mgongoni, marhala ya tumbo, marhala ya dunia, marhala ya barzakh fil qabr, marhala yawm al qiyamah, fa imma fil jannati da'iman umma fil nar. Lakini binadamu hana mwisho, kama vile akhirah, akhira nayo ina mwanzo haina mwisho. Kwa hiyo sisi ni watoto wa akhira, japokuwa tuipenda dunia. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhan ilikuwa na mwanzo na ina mwisho, ila nataka nizungumze lugha ya kuwapa binadamu moyo.
Na bila shaka lazim tufadhilishe lugha hii. Tokana na ulimwengu tunaoishi, tunataka kuwapa watu himma. Tunataka kuambia watu maneno ya haki yaliyothubutu kwenye Qur'ani na Sunna. Hata ikiwa baadhi ya afkar za watu wanaona la, msiambie watu haya maneno, mtawapa moyo, alafu wataanza kufanya madhambi. La wakalla, kilichothibitika kwenye Qur'ani lazima watu waeleze, na yaliyothubutu kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima watu waeleze. Na kama wataka kumuita mtu, kuna njia kumi, tafuta ile njia ambayo ukimuita kwa njia hiyo ataweza kuja na moyo wake na imani yake na mapenzi yake. Naam, naweza mimi kukuita kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutumia ayat za Qur'ani zinazoonyesha adhabu ya Mwenyezi Mungu, namna atakavyowaadhibu wanadamu, adhabu ya kaburi, namna atakavyoteseka binadamu. Lakini kwa nini ikiwa nina njia nyingine ya kuweza kukueleza wewe upeo wa rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala nisitumie lugha hii? Lengo nataka uje kwa Allah, ni heri uje na mapenzi kuliko uje na hofu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, baqiya ayyam, tumebakiwa na siku chache, lakini subhana man yughayyiru halin ila hal, Mwenyezi Mungu ametaka sika anayebadilisha hali ya mtu kwa daqaiq lahadhat. Binadamu anaweza kuwa dakika moja yuko katika hali na dakika nyingine yuko kwenye hali nyingine. Lugha ninayotaka kuitumia hapa au ninachokikusudia ndugu zangu Islam, hata zikawa zimebaki siku tano, najiambia mimi na wale ambao ni kama mimi tuliofanya mchezo katika siku zilizopita, siku tano za tosha kumbadilisha binadamu. Almuhim binadamu mwenyewe ajue yuko katika kipindi gani, sababu krim ya mwezi mtukufu Ramadhani ni mwisho. Fiqhi kama hii imepotea kwenye maisha yetu Waislamu. Sisi twajua fiqhi hii katika mambo ya kidunia, kila mmoja akwambia mwisho ndio kila kitu, mwisho ndio tamu, mwisho ndio nzuri, wa hadhihi hakika. Lakini sio ya dunia peke yake, hata ya akhira. Angalieni janna, Mwenyezi Mungu asema nini? Wa khitamuhu misk, wa khitamuhu misk, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Hiyo misk al khitam ni nini? Kumwangalia Allah jalla jalalu, na hakuna kitu watakacho furahia nacho watu wa janna kama kumuona Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Kwa hiyo ndio yani misk al khitam. Amma misku al-khitam fi shahr Ramadan fa ashr al-awakhir, kumi la mwisho. Ndugu zangu Waislam, tuko katika mwisho. Hii ndio misku al-khitam, khairi zote zimekusanyika kwenye kumi la mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna anzalnahu fi laylatil qadr, tumeiteremsha Qur'ani katika laylatul qadr. Sisi tumesoma katika ayat kwenye suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Qur'ani imeteremka ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan, na kwenye sura hii Mwenyezi Mungu atuambia imeteremka ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan kwenye kumi la mwisho kwenye lailatul qadr. Inna anzalnahu fi laylatil qadr, kutoka mbinguni kuja katika baitul izz, yani ije hapa duniani imeteremka kwenye lailatul qadr. Alafu kutoka hapo kuja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam imeteremka kidogo kidogo kupitia yale matukio kwa muda wa miaka 23. Kwa hivyo siku hii hata Mayahudi walisema lau kama hii Qur'ani iliteremka kwetu, hii siku iliyoteremka tungeifanya ni Eid. Na sisi tuwaambia Mayahudi, sisi tungeifanya ni Eid lau kama mtume wetu Muhammad alitufunza hilo. Lakini hakutufunza, wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Ndugu zangu Waislamu, siku kumi hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifadhilisha, kisha akaweka ndani ya siku kumi usiku wenye cheo, usiku wenye cheo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuufahamisha usiku wenye cheo na kuwapa watu shauk wajue kwamba usiku huu una kheri, alitumia kwenye Qur'ani sigha ya kuuliza inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, kitu gani kitakufahamisha Muhammad ni nini hiyo laylatul qadr? Na wanazuoni wanasema ikija neno wa ma adraka, basi ni kuonyesha habari nzito, aidha habari nzito nzuri au habari nzito mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an anasema wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamia. Na Mwenyezi Mungu kwenye aya hii anasema inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr,
Lailatul Qadri khairun min alf shahr, usiku huo wenye cheo ni bora kuliko miezi elfu. Watu huona ni ule usiku umetukuzwa ni bora kuliko miezi elfu. Taib, madha nastafid sisi kama wafungaji ama waumini ama waislamu, faida gani tutapata tukijua hilo? Faida yake ni kwamba ukiswali usiku ule wa Lailatul Qadr ni sawa na mtu aliyeswali miaka 84. Ukisoma Qur'ani usiku ule ni sawa na mtu aliyesoma Qur'ani miaka 84. Ukitoa sadaka siku ile ni sawa na mtu ametoa sadaka muda wa miaka 84. Chochote utakachofanya kwenye usiku wa Lailatul Qadr, jambo lolote la khairi utakalolifanya, basi ni sawa na mtu aliyefanya hizo ibada na hizo khairi miaka 84. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusema kwamba khairun min alf shahr, kisha akaeleza akashiria baadhi ya mambo ndio mjue kwamba kweli huo usiku ni usiku wenye cheo na usiku wa khairi. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tanazzalu almalaikatu warruhu fiha, malaika huwa wanateremka pamoja na Jibril kwenye usiku huo. Yani huo usiku, ndugu zangu, hii dunia wanajaa viumbe kutoka mbinguni, wanajaa wallahi, leo kama tungekuwa twawaona ni wengi kuliko idadi ya wanadamu. Na tasawwar, malaika wamejaa katika ardhi. Malaika siku zote ni ishara ya khairi. Tuambiwa mukisikia usiku kuku anawika, ombeni khairi, maana amemuona malaika. Kuwepo malaika mahali ni ishara ya kuteremka khairi na baraka na rahma. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tanazzalu almalaikatu fiha warruhu fiha. Wewe ukitaka kukuza hii siku, imagine kwenye akili yako tu, kwafanyika jambo lolote katika nchi hii, usikie wamekuja kila aina ya watu, ruasaul alam, mawaziri wa ulimwengu, barabarani jam, watu wakubwa wakubwa wamekuja. Yani kibinadamu tu, hadha yom kabir, yom adhim, taona kila mmoja na kamera yake, kila mmoja sema leo ndio fursa kuona na wakubwa, yani Mombasa yetu imejaa wakubwa wa hakadha. Imagine ndugu yangu Islam kwamba usiku huo wameteremka ni wageni kutoka mbinguni, malaika, watu hawajui kufanya dhambi, watu wamekuja kwa lengo moja, kuja kuwapa support waumini katika ibada. Wamekuja kuja kupanga mambo ya mwaka mzima kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha min kulli amr. Salamun hi. Salamun hi, yani huwa usiku ni usiku wa amani. Salamun hi hatta matla'il fajr. Tasawwar usiku huo wewe wavuta koromo umelala. Kam khair, khairi ngapi zitakupita ndugu yangu Muislamu? Khairi ngapi zitakuponyoka? Na lini tena wewe unafikiria unaweza kupata chance kama hii au nafasi kama hii? Wal umru mahdud, na umri wako na umri wangu umepangiwa wakati maalum. Tumezika wangapi ndugu zangu ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan? Tumewazika wangapi kabla ya Ramadhan? Fahal tuhasibu nafsak, wajihisabu nafsi yako ya kwamba wewe wacha ipite hii inshallah mwakani. Hal mwakani wewe utakuwa chini ya ardhi tukikumbuka tuseme Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, au utakuwa juu ya ardhi uitarajie Lailatul Qadr? Fahadhihi fursa adhima, na mimi nasema insha Allah haijapita kwa yule mwenye moyo, kwa yule mwenye azma. Siku tano wallahi ni nyingi kwa yoyote anayetaka kubadilika. Almuhim azma, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Shabab, vijana, wallahi ni fursa adhim. Nikisoma aya hii ama sura hii naona rehma zake jalla jalalu, namna anavyotuhurumia katika fi kulli jawanib, kumbe hata kwenye mawasim alkhair Mungu atuhurumia sisi binadamu. Tazama binadamu huyu aliyeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anapotia nia ya kufanya jambo la khairi kisha asilifanye, kutiba lahu hasana, ataandikiwa ashafanya khairi. Ametia nia hajafanya, ataandikiwa amefanya. Binadamu huyu anapofanya ile khairi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamlipa 10 ila 700 dhaif, mpaka 700 analipwa. Binadamu huyu anapofanya hamu ya kutaka kufanya jambo baya kisha asilifanye, haandikiwi chochote, bal akaliacha, anaandikiwa ajr na anaandikiwa thawabu kwa kule kuacha baya. Na anapolifanya lile baya, basi anaandikiwa baya lile lile moja.
Hizi ni rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Bal binadamu huyu na madhambi yake na maasi yake na uovu wake, siku akiamua kutubia, siku akiamua kutubia baada ya kupata mwito wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, unaomwita yeye na yoyote, aliposema jalla jalalu, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru adh-dhunuba jami'a innahu huwa al-ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anaposema, anapoita waja wake, enyi waja wangu mliofanya israf juu ya nafsi zenu, Mungu anaficha yale madhambi yote unaoyafanya kwa ajili ya kutupenda na kutustiri. Hakutuita enyi mliozini, na enyi mlioua, na enyi mliovibaka, na enyi mlio majambazi. Anasema qul ya ibadi, enyi waja wangu, alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru adh-dhunuba jami'a, Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote. Innahu huwa al-ghafurur rahim, hakika yeye Mwenyezi Mungu ndiye ghafur, mwingi wa kusamehe, rahim, mwingi wa kuhurumia. Rahmatullah wasi'at kulla shay, rehma za Mwenyezi Mungu zimeenea kila kitu. Sasa yule mja atakayesikiliza mwito huu na aamue kurudi kwa Allah na madhambi yake yote aliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamweka katika list ya wale ambao Mungu awapenda. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubia. Naam, wenye kutubia walioacha madhambi siku walipoamua kutubia, wakati huo huo dakika ile ile moja kwa moja wanaingia kwenye kundi la wanaopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi rahmatullahi alaina. Na jambo zaidi ya hapo, ndugu zangu, ni kwamba wale wanaotubia yale madhambi yao walioyafanya yote, ndugu zangu Waislamu, madhambi yao ya walioyafanya yote yanabadilishwa kufanywa mema. Qala Allahu azza wa jalla, walladhina la yad'una ma'allahi ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na wale ambao la yad'una ma'a Allah ilahan akhar, hawaombi kiumbe chochote kingine asiyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani hawamshirikishi Mwenyezi Mungu. La yad'una ma'a Allah ilahan akhar, hawamuombi pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu mwingine au chochote kingine. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaq, wala hawaui nafsi ambayo Mungu kaharamisha nafsi hiyo kuuliwa ila kwa haki. Wala yaznun, wala hawazini. Waman yafal dhalik, na wale watakao yafanya hayo, wale watakao ua, wale watakao zini, wale watakao fanya shirki, yudhaafu lahu aladhabu yawm alqiyama wa yakhludu fihi muhana, Mwenyezi Mungu atawaongezea adhabu, Mwenyezi Mungu atawaadhibu, na watabaki kwenye jahannam wakiwa wanyonge wadhalilifu. Kisha Mwenyezi Mungu anasema illa man taba wa aman wa amila amalan saliha, illa wale waliotubia, illa wale waliorudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakaamini na wakatenda yaliyo mazuri, nini watu hawa watafanyiwa? Watasamehewa? Sio kusamehewa peke yake. Faulaik, Mwenyezi Mungu asema watu hao, yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Mwenyezi Mungu atabadilisha yale maovu yao yote atayafanya mema. Zina, riba, haram, shirk, dhambi zote, urongo na yote mengine, yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Mungu atabadilisha yale atayafanya mazuri. Wa kana Allahu ghafurur rahim. Ndugu zangu Waislam, zote hizi katika ni'amu Allah na fadhila zake Allah juu yetu na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu. Kisha baada ya hapo, ndugu zangu, kuna mawasimul khair. Katika mwezi mtukufu Ramadhan kuna usiku. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndivyo alivyowabashiria masahaba zake
ulipoingia mwezi mtukufu Ramadhan, na mtu akiwa na hamu na jambo hata likiwa mbali, lakini hataki aidha alisahau au hataki labda jambo lile lipoe, anapupa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ramadhani inaingia tu, anasimama kwa masahaba, anawaambia hakika umewajieni nyinyi mwezi, mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndani yake milango ya janna hufunguliwa, ndani yake milango ya moto hufungwa, ndani yake mashetani hufungwa. Kisha Mtume akawaambia fihi laila, ndani kuna usiku, khairun min alf shahr, bora kuliko miezi elf. Wallahi ni rehma zake Allah juu yetu. Ummatu Muhammad ni katika umma ambao hawaishi katika huu ulimwengu ila umri wao huwa ni mchache. Hatuwezi kukompea na umma uliotangulia. Watu wa zamani aliyekuwa na miaka 350 walikuwa wakimsikitikia kusema maskini kafa mdogo, hakupata maisha. Watu wa zamani aliyekuwa anaishi miaka 350 watu wakisema maskini kwamba hakupata maisha, kafa mdogo sana. Amma umma wetu huu ndugu zangu, fama baina 60 wa 70. Lakini subhanallah, Mwenyezi Mungu anavyoupenda huu umma, Mwenyezi Mungu alivyoufadhilisha huu umma, hata wale wa zamani walitamani na wao lau kama wangezaliwa katika umma huu. Mnajua Mungu ametufadhilisha na yapi? Mungu ametufadhilisha na haya niliyoeleza, na zaidi ya hapo ni kwamba umri ni mdogo, lakini unaweza kufada usiku, sio siku, usiku mmoja ikawa wewe ibada yako ile ni sawa na mtu aliyeishi miaka 80 na miaka 80 na times mara 40. Ramadhani 40 umefunga, Ramadhani 50 umefunga, na katika Ramadhani zote Mungu kakuwafikia Lailatul Qadr. Ndugu zangu Waislamu, wewe unakwenda unafufuliwa yaumul qiyama na ujur ma a'malu salihah kajibal, mpaka binadamu huyu anashangana kumwambia ya rab, sijaishi duniani ila miaka 40 peke yake, mbona thawabu nyingi hizi, mbona khairi nyingi hizi? Anaambiwa ni kwa sababu wewe ni ummati Muhammad, na kila ulilokuwa unalifanya malipo yako yalikuwa ni maradufu. Na katika mwezi mtukufu Ramadhani kuna leila fihi, ndani ya huo usiku ni bora kufanya ibada kuliko miezi elfu. Binadamu huyu lazim ashangae, sababu anaona madhama thawabu zake zilivyo nyingi zaidi ya ule umri alioishi katika hii dunia. Hizi ni fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu. Fahal min mu'tabir, je, yupo mwenye kuzingatia hayo? Shabab, yupo mwenye kuyafikiria hayo? Je, kupitwa na hizi khere ndugu zangu sio hasara? Na baada ya kuyafikiria yote hapa, ndiyo yanijia mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika hadithu sahihi. Siku alipokuwa anapanda mimbar, Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema amin, anapanda tena anasema amin, anapanda tena anasema amin. Masahaba wanamwambia ya Rasulullah, amin amin, nini kilitokea? Habari gani ipo hapa? Nani alikuwa anamuitikia? Kumbe ndugu zangu, hapa kuna Jibril aminu sama na Muhammad sallallahu alaihi wasallam aminu al-ard, wote waaminifu. Jibril kasifiwa aminu sama, maana akifanya khiana na risala hawezi akachukua risala mpelekee huyo akampelekea mwingine. Amin, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amsifu, muta'in thumma amin, ni mtuifu Jibril, kisha kule mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwaminifu. Na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hajasifiwa tu na Mungu na watu, bal hata kufar na maadui zake walikuwa nakubaliana wote anna Muhammad huwa as-sadiq al-amin. Kwa hiyo Mtume Muhammad ni aminul ard na Jibril ni aminus sama. Kumbe baina yao kuna discussion hapa, mmoja anaomba na mmoja anaitikia amin. Lakini alipoeleza Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ikaja ikagunduliwa si maombi, ni maapizo. La ilaha illa Allah, sio maombi, ni maapizo. Anayeapiza nani? Ni Jibril aminu sama. Anayetikia amin ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alisema nini Mtume sallallahu alayhi wasallam? Jumla ya zile amini tatu, mmoja wapo aliwaeleza masahaba, asema Jibril aliniambia raghima anfu mri'in ja'ahu ramadhan falam yughfar lah, ataishi dhalil, ataishi mnyonge, amekhasirika, amekwisha. Man, nani huyo ya Jibril, nani huyo? Man jaahu Ramadhan, mtu ambaye ataafikiwa kujiwa na mwezi huu mtukufu Ramadhan, mwezi huu uliojaa kheri, mwezi huu milango ya janna imefunguliwa, mwezi ambao milango ya jahannam imefungwa,
mwezi ambao washawishi mashetani wanaohuri binadamu na kuwapoteza wote wametiwa kwenye minyonyoro, mwezi ambao kila usiku Allah anawaacha hur waja wake na moto wa jahanna, mwezi ambao kuna usiku khairu min alf shahr. Kisha uishe huu mwezi binadamu huyo Allah subhanahu wa ta'ala asimsamehe dhambi zake, huyo binadamu huyo ataishi dhalili, huyo binadamu huyo kapata maapizo ya Jibril, huyo binadamu atakuwa mnyonge kwenye maisha yake. Mwenyezi Mungu asitujalie kuwa miongoni mwa hao. Vipi tutaweza kuepukana na maapizo haya, ndugu zangu waislamu? Lisa bado time iko. Anayesema kwamba wakati umeisha hajui rehma za Allah wala hajui ukubwa wa Allah wala hajui kuwa Mwenyezi Mungu yughayyir, abadilisha hali ya mtu kwa daqaiq na lahadhat, anaweza kubadilisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi maneno haya khas, mimi najiambia mimi na wale kama mimi ambao labda tumepitwa na siku 20, hatukuzijua zilivyopita, hatukufanya mazuri, hatukusoma Qur'ani kwa wingi, hatukuweza labda kuhudhuria qiyamul layl kila siku, hatukuweza kufanya mengi. Nawaambia ndugu zangu, pamoja na mimi kujiambia nafsi yangu, bado time iko ambayo Allah anaweza kutazama na sisi waja wake wanyonge kwa jicho lake la rahma, na akatusamehe madhambi yetu na tukao miongoni mwa waliofaulu, miongoni mwa waliokubaliwa saumu zao, miongoni mwa walioafikiwa Lailatul Qadr. La tayas, usikate tamaa, sababu hiyo si sifa ya mu'min. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema la wala tayasu min ruhillah innahu la yayasu min ruhillah illa alqawmul kafirun, hawakati tamaa na rehema ya Mungu illa makafiri, lakini mu'min hakati tamaa na rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msigurike na lugha zinazozungumzwa kutishia na kuepusha watu na rehema ya Allah na kuingilia baina ya waja na Mungu wao, ya kuwa lugha kali zinazotumika. Ramadhani imeisha, tunawapa pongezi, Ramadhani haijaisha. Naam, bakia ayyam, bakia yawm, hatta kama ni siku moja. Tastati'u akhi al-aziz an tataghayyar, al-muhim al-azma, inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wallahu naweza ukabadilika, wallahu naweza ukafaulu, wallahu naweza ukaingia katika listi ya waliofaulu kwenye Ramadhani hii, lau tutafanya bidii kwenye siku hizi zilizobaki. Tukumbuke tu rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala zisitupite, tukumbuke maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tusije tukawa ni miongoni mwa wale walioishi wanyonge waliodhalilika sababu ya kumalizikiwa na Ramadhan na hawajasamehewa dhambi. Na hakuna mwenye kusamehe dhambi ndugu zangu isipokuwa ni Allah. Hakuna binadamu anayemfutia mtu dhambi, wala hakuna binadamu anayemwandikia mtu thawabu, hakuna binadamu anayeweza mhukumia mwenzake janna, wala hakuna binadamu anayeweza mhukumia mwenzake nar. Yote haya yako katika mkono wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Tastaghrib law utasoma rehma zake Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani na kwenye vitabu vyote, alimsamehe binadamu aliyeua watu 100 na akamuingiza janna, wallahi la adhim, biduni wala sajda, bila amali yoyote, hata sajda moja hakusujudu huyu bwana. Katala 100 shakhs walakinahu alima anna lahu rabbun yaghfiru dhunub, alijua ana Mungu anayesamehe dhambi. Akaenda kutafuta mwanachuoni kidogo, akapotea njia, akaenda kwa mtu mcha Mungu ambaye haui mbu, akaenda akamweleza habari ya kuwa yeye ameua watu 99. Mcha Mungu yule akashtuka, mtu aliye karibu na Mungu, mtu wa ibada, mtu ambaye ikiwa hawezi kuua mbu waenda kumweleza habari ya kuwa umeua watu 99. Alipanic, alishtuka na kumwambia wewe huna toba. Akamwambia sawa, kama sina toba na wewe nitakuua nikufikishe 100, alafu baada dhalika utakwenda mbele ya Mungu, mimi niwache na uhuni wangu na kuua kwangu. Lakini mja huyu hakukata tamaa. Mara ya pili akaenda ndipo, akaenda kwa mwanachuoni, akaenda kwa mtu alim. Ndio tukamwambia ndugu zangu waislamu, mwanachuoni ni mwanachuoni, aliyesoma amesoma, awe na kasoro ngapi, lakini ajuae hawi sawa na asiyojua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema qul hal yastawi alladhin ya'lamun walladhina la ya'lamun, wangapi wametoa fatwa kwa kuonekana madhahiri yao, mashallah wana ndevu nzuri, mashallah wamevaa kanzu vizuri, wakaonekaniwa ni mamufti na wakatoa fatwa wakapotea na wakapoteza watu. Wangapi ndugu zangu waislamu? Tusende kutafuta fatwa kwa ambao si wajuzi, hata ukamuona ni malaika kateremka leo. Nenda kwa waliosoma, hata kama ana udhaifu wake, lakini madamu kasoma anajua, madamu kasoma anafahamu,
madamu kasoma anajua halal na haram, madamu kasoma anajua maslaha na mafsada, madamu kasoma anajua la kutanguliza na kuchelewesha, madamu kasoma anajua pa kukimbia na kutembea, madamu kasoma anaweza kukufafanulia lifaalo leo lisilofaa kesho na ambalo halikufaa jana leo linafaa. Nendeni kwa watu kama hao mtafute fatwa. Huyu alipokwenda kwa mtu alim, jawabu aliyomwambia, wa man yahulu bainaka wa baina rabbik, nani atakayekaa baina yako na Mola wako? Nani atakayekuwa kiziwizi baina yako na Mola wako? Naam, mlango wa tauba uko wazi, mlango wa tauba uko wazi, na Mwenyezi Mungu usamehe dhambi zote. Huyu bwana alitubia, alirudi kwa Allah, akaleta istighfar, akawa mtu mwema. Bwana alimwambia, nasaha yangu, toka kwenye hiki kijiji, nenda kwenye kijiji kingine, utawapata watu wazuri, shirikiana nao ufanye ibada, sababu haya mazingira si mazuri. Na tuwaambia wale wote wanaotaka kutubia, mlaji marungi wataka kuacha marungi, epuka maskani ya marungi. Mvutaji bangi na unga wataka kuacha hayo, acha marafiki wanaovuta unga na bangi. Ikiwezekana toka, safiri, wallahi alazim, hata kama ni mwezi miwili, kaa kando na watu wengine kabisa, ili urudi kwa Mungu, kwa sababu bi aina athir. Na ndio maana huyu mwanachuoni nasiha aliyompa ni moja tu, alimwambia hama uende kwingine. Ndugu zangu, kilichotokea huyu bwana alipokuwa anahama ili ende akafanya ibada, hajafanya chochote, malakul maut, siku yake imeisha, khalas, wala dakika, hata sekunde haijabaki. فقبضه ملك الموت كشكو روحه ياك كما tunawaambia kila siku tofauti zilizoko kwa mashekhi hazianzi kwa mashekhi hata malaika walitofautiana walishuka malaika wa peponi na walishuka malaika wa motoni na wote wanadai ni wetu ni wetu hawa wanatoa hujja wanasema huyu vipi atakwenda janna huyu mtu qatil 100 shakhs yani mujarrad kutubia tu hajafanya chochote huyu لم يصلي ولم يصوم ولم يتزكى ولم كيش عند جنته نوالي وانا منبيا انما الاعمال بالنيات هذا الرجل تائب هو يمتع متوبيا مع الله نهي سفري yake ilikuwa yenda kufanya ibada japo umri ulimkatikia kukatina kati na hii ndio maisha yalivyo ndugu zangu salaam hayakuagi wewe huwezi kujua lini utakufa wama tadri nafsun madha taksibu ghadan wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut Jibril akaja kuwa hakim baina ya hawa na wale, njia iliyotumika ni ya hikma. Mungu alikuwa shapanga lake, pimeni anapokwenda na alipotoka karibu ni wapi. Ikiwa anapokwenda ni karibu, fa min ashabil janna, ikiwa anapokwenda ni mbali, alipotoka ni karibu, mpelekeni motoni. Kukipimwa ndugu zangu, wa fi riwaya kama ilivyopokelewa ni kwamba alipokuwa anaenda bado alikuwa ni mbali, lakini rehma za Mungu kuwa zimetangulia hasira zake, Mungu aliikunja ardhi na akipima ikawa anapokwenda ni karibu na akaenda zake janna. Ikiwa Mungu alimsamehe mtu wa kisampuli hii, mimi na wewe tumefanya nini? Mimi na wewe kipi ambacho tutaweza kukifikiria paka tuone ya kwamba time imeisha? Time haijaisha. Huyu mtu lahadhat baina ya kutubia kwake na kufa kwake biduni sajda raha aljanna, baina ya kutubia kwake na kwenda peponi lahadhat, ni madakika, muda mchache. Ndugu zangu, hajaswali, hajafunga, hajafanya chochote. Watakuniambia khamsata ayyam katika mwezi mtukufu Ramadhan, tukate tamaa kwamba Ramadhani imeisha? La wakalla, kuanzia leo ndugu zangu, wale ambao ni kama mimi tuazimieni leo, tuchukulie kwamba leo ndio Ramadhani yetu, wa biidhnillahi ta'ala tutakuwa minal faizin biidhnillahi ta'ala. Kwa hiyo hatuna time ya kuambia watu kwisha, wala hakuna time ya kuzungumza lugha za kuvundana moyo. Pepo ni ya Mungu, na pepo ya Mungu ni kubwa ndugu zangu Waislamu. Ardhu hasanawati wal ard, tusiwe kama wale ambao akili zao finyo na kila kitu atakufanya kidogo, wanaona kwamba wakiingia watu wengi peponi wao watakosa nafasi. Pepo ni kubwa ndugu zangu Waislamu, watu wataingia, na walio motoni kwa hadithi za Mtume tunavyofahamu ahlu sunna wal jamaa, wale waumini baada ya kuteswa kwao kote watatolewa na wataingia katika janna. Na yule ambaye pepo yake itakuwa ni ya mwisho kabisa, sawa na mfalme wa dunia mara 10. Sisi ni watu kata tamaa ndugu zangu Waislamu, inshallah huo moto hatutauona biidhnillahi ta'ala. Qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barur karim. Astaghfirullah, astaghfirullah. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه
واشهد ان لا اله الا الله تعظيما لشانه واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه صلى الله عليه وعلى اله واصحابه واخوانه وسلم تسليما كثيرا لغزان واسلام يوتها تنزغمزا nikupiana moyo ili tuwe karibu na Mungu. Ramadhani inaisha na tusiwe ni wenye kubadilika kwa kumalizika Ramadhani kutoka tulipokuwa kwenda katika yale ambao ni mabaya au kurudi katika yale ambao ni mabaya tuliokuwa nayo. Itakuwa sisi hatukufahamu lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qala Allahu azza wa jalla ya ayyuhalladhina amanu كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ مَفَرَضِيَ عِبَادَة هِي صَوْمُ كَمَا وَلِفَرَضِيَ وَلِيُكُوا قَبْلَنُ نِنِي إِلِي مُطَّقِ كُمْشَ مَنِيزُ مُنْغُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى هِلُ نِلُو لِنْغُ فِيبِ تَمْشَ مَنِيزُ مُنْغُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى نُتَكَابُ جِتَاهِيدِي كَتِكَا مُوِيزِ مُتُكُفُ رَمَضَانَ كُعِبَادَة زِلِ عِبَادَة تُنَزُوزِفَانِي مُسِيُونِ زَپُوتِيَا بُورِ نُدُغُ زَانْغُ. Kila tukiwa karibu na Mungu kufanya ibada, imani yetu inanyanyuka juu, na imani ikiwa juu, huo ndio ucha Mungu, kwa sababu utaacha mabaya na utafanya mazuri. Kwa hiyo Ramadhani inaisha na wewe una mrundo wa amali na umekuwa katika madrasa ya kukulea wewe katika khairi: Quran, durus, saum, mihadarat, qiyamul layl, adhkar na mengineo mengi, na sadaqat. Na Ramadhani inaisha, haya matendo yote yamechaji ile imani yako, imenyanyuka daraja na wajipata mwepesi kwenye kufanya mazuri na mzito kwenye machafu. Hiyo ndio ishara ya kumcha Mwenyezi Mungu. Na hata mimi na wewe tukitaka kujua kwamba ni miongoni mwa waliokubaliwa Ramadhan, tujiangalie baada ya Ramadhan hali yetu ikoje. Tukiona hali yetu ni nzuri, ndugu zangu, bado tuhifadhi salatul fajr msikitini, bado twaswali jamaa msikitini, bado twapenda khairi, bado tumebakiwa na witri hata kama ni rakaa moja, bado tuna wirdi ya kusoma Qur'an angalau kila siku, bado tunaita adhkar, hiyo ni ishara, ndugu zangu, ya kwamba sisi tumefaulu hakika. Maana alama za ucha Mungu zimeanza kuonekaniwa kwenye maisha yetu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair, atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallu wa sallimu ala rasulikum. قال الله عز وجل ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابه رسول الله اجمعين والتابعين لهم باحسان الى يوم الدين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. اللهم انصر المستضعفين, اللهم انصر المستضعفين في كل مكان. اللهم أصلح أحوالهم, اللهم ألف بين قلوب المسلمين, اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن واخرجنا من الظلمات الى النور. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان ايمانا واحتسابا, واجعلنا ممن قام رمضان ايمانا واحتسابا, واجعلنا ممن قام ليلة القدر ايمانا واحتسابا. اللهم وبليلة القدر وفقنا, اللهم وبليلة القدر وفقنا, اللهم وبليلة القدر وفقنا. اللهم انا نسالك باسماءك الحسنى وصفاتك العلى ان تجعلنا من المقبولين. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من الخاسرين. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا, اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا, اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.